Sauti kama mvumo mkubwa wa upepo ulitoka mbinguni ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi, waliokuwamo wameketi. Zikatokea ndimi kama za moto zilizogawanyika na kukaa juu ya kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Jina la Bwana litukuzwe. Naomba tuketi. Leo ni siku ya pili ya Pentekoste, Pentecost Sunday. Ukihesabu wakati Yesu alipofufuka, tangu kufufuka kwake mpaka kupaa kwake, Yesu alikaa na wanafunzi 40 days, kaa na wanafunzi siku 40. He stayed with the disciples for 40 days. Na akamwambia, ninapoenda nitawatumia msaidizi. Msaidizi mwenyewe ni Roho Mtakatifu. Tangu siku alipowaahidi, alipopaa, maandiko inasema ya kwamba akakaa siku 10. After 10 days, the Holy Spirit came upon the disciples na wakajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukiongeza 40 the days alikaa na wao, na hizo siku 10 walizongojea ujazo wa Roho Mtakatifu, maandiko inasema ya kwamba ilikuwa siku ya Pentecoste. Pentecoste means 50. Pente in Greek, ama katika lugha ya Kiyunani, inamaanisha 50. Na baada ya siku 50 wakajazwa Roho Mtakatifu, na maandiko inasema wakaongea kwa lugha, wakapata neema na kibali ya kuweza kumtumikia Mungu, kama maandiko inavyosema katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8. The Bible says in Acts chapter 1 verses 8 that Mungu akawaambia, and you shall receive power when the Holy Spirit shall come upon you, and you shall be my witnesses in Jerusalem, in Samaria, in Judea, and even to the uttermost parts of the world. Ya kwamba mtakuwa wanafunzi wangu, mashahidi wangu, katika Yerusalemu, Judea, Samaria, na mpaka mwisho wa ulimwengu. Jina la Bwana litukuzwe. Leo ni Jumapili ya Pentecoste, 31st of May. Ukihesabu tangu siku tuliposherehekea the resurrection of Jesus Christ, ama Easter, leo inajaza siku 50. We celebrated Easter Sunday. Na ukihesabu that time mpaka leo, it is 50 days. Today is Pentecost Sunday. Praise the name of Jesus. Nataka kuongea na wewe kumuhusu Roho Mtakatifu. Jina la Bwana litukuzwe. And the Bible says, Yesu akaambia wanafunzi, mukae katika chumba cha juu until the Holy Spirit comes upon you. Acts chapter 1 verse 8 ikasema, and when the Holy Spirit comes upon you, you will receive power. Mtapokea nguvu. Ephesians chapter 4 verse 11. Bible inasema ya kwamba, and when Jesus aliyepaa, akapaa, na maandiko inasema ya kwamba, alipopaa akawacha vipawa. When he ascended to heaven, he gave gifts to men. Akapea watu vipawa. Maandiko inasema ya kwamba, na wengine wakawa mitume, wengine wakawa manabii, wengine wakawa walimu, wengine wakawa wainjilisti, na wengine wakawa wachungaji. When he ascended, he gave gifts to men. He released the power. And that is the power tunaongelea siku hii ya leo. I believe God ya kwamba despite of the challenge tulionayo, the Holy Spirit bado anafanya kazi. Jina la Bwana litukuzwe. He is still able kutuwezesha sisi kumtumikia Mungu. Bado ako na uwezo. Bado anapea watu wanapata nguvu. Watu waliokuwa wadhaifu wanapata nguvu mpya. Wanamtumikia Mungu kwa njia ya kipekee. Church, kama kuna kitu tunahitaji, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye aliyembadilisha Petro. Maandiko inasema ya kwamba Petro alipokuwa na Yesu kabla hajasulubishwa, akamkana Yesu mara tatu. Akasema mimi simjui, akasema sijawahi muona. Lakini alipojazwa na Roho Mtakatifu, ukisoma Matendo ya Mitume mlango wa pili, maandiko inasema ya kwamba na akatangaza ukuu wa Mungu, akahubiria watu maelfu. Yule Petro aliyekuwa anamkana Yesu akakuwa wa kusimama na kutangazia watu ya kwamba huyo Yesu amefufuka, huyo Yesu yuko hai. Roho Mtakatifu anapokuja kwa maisha ya mtu, mtu anapokea ujasiri. Praise the name of Jesus. Maandiko inasema unapata nguvu.
Mungu. Wakati Roho anakuja kwa maisha ya mtu, Roho Mtakatifu anafanya kile ambacho kimekuwa ndani yako hakijawahi amka, kinaamka. Ninaamini Mungu ya kwamba laiti ya changamoto tulionayo, kuna vitu vitaamka ndani ya watu na watu watamtumikia Mungu kwa utukufu wa jina la Yesu. Praise the name of Jesus. Kuna uwezekano ya kwamba hata sasa watu wengine ambao walikuwa wamechoka wakapata nguvu mpya. Kuna watu walikuwa wamedanganywa kwa sababu ya corona, shetani akawafinya, akawaweka mahali ambapo wakajisahau. Lakini siku ya leo, Jumapili hii ya Pentekoste, nataka kutangaza kwa jina la Yesu ya kwamba there is power that is going to raise up the church of Christ again in the name of Jesus. Kuna nguvu zitakazoshuka, na ninaamini ya kwamba kuna ujazo utakaoenda kushuka kwa kanisa. Kuna ujazo utashuka kwa nyumba ya Mungu na hata madhabahu ya jamii kule nyumbani, na mambo yatabadilika. Watu waliokuwa wameingiwa na uoga kwa sababu ya corona, tunatangaza uoga huo unaenda kukoma katika jina la Yesu Kristo. Watu waliokuwa wameingiwa na kuchanganyikiwa kama vile wanafunzi walifanyika wakati ambapo pandemic iliwashika, yao haikuwa ya corona, ilikuwa ya Yesu Kristo kusulubiwa, ilikuwa ya Yesu Kristo kuuawa. Lakini wakati Roho Mtakatifu alishuka, maandiko inasema walipata nguvu. Nataka kutangaza kwa kanisa ya kwamba laiti pandemic imeshika watu, lakini we are serving God who is able to raise up a standard again. For the Bible says ya kwamba when the enemy shall come against you like a flood, I will lift up a standard. Roho wa Mungu anainua kiwango mpya. Natangaza kwa kanisa kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba kiwango kipya kinainuliwa, kiwango ambacho Roho Mtakatifu anainua. Vijana wanaenda kuinuliwa, wazee watainuliwa na mama watainuliwa, na kanisa litabakia vile lilikuwa tena. Tunatangaza hata kama kanisa liko nyumbani, the Spirit of God anaenda kuchochea vitu ambavyo vimekuwa vimelala ndani ya watu. Corona, vitu ilivyolalisha, tunaviamurisha viamuke kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anaenda kuchochea kanisa, anaenda kuamusha vitu ambavyo shetani alifikiria vimekwama. Wakati walimuua Yesu, walijua ya kwamba injili haitaendelea, walijua ya kwamba wamesambaratisha kazi ya Yesu, lakini hawakujua ya kwamba kumbe ndio wameenda kuichochea vizuri. Maana Yesu akasema, na yule atakaye kuja atawafanya muweze kufanya hata na miujiza zaidi, atawawezesha wanafunzi kwenda mpaka sehemu ambazo Yesu hakuwa amefika. Ninaona kanisa litakaloinuka nyakati hizi za mwisho, litakalofanya mambo zaidi hata ya vile ilikuwa kabla ya corona. The church will arise because the time of the Holy Spirit to renew the church has come in the name of Jesus. I declare on this Pentecost Sunday ya kwamba the power of God is coming upon us and is coming upon the church. Kama vile ndivi zilivyoshuka juu ya wanafunzi, I believe they received the power. We are also going to receive power, na tutatangaza Yesu zaidi kwa jina la Yesu Kristo. It doesn't matter ya kwamba mambo yamekuwa magumu. Hata wakati wa wanafunzi mambo yalikuwa yamekuwa magumu sana, wamesambaratishwa, lakini Yesu akawaambia jambo moja, kaeni kwa chumba cha juu na mungoje. Let us wait, and I believe God ya kwamba there is going to be an eruption of the favor and the power and anointing of God that will prepare the church kufikia mahali ambapo kanisa lile la kitambo alikuwa limefika. For the Bible says when the Spirit of God shall come upon you, you will receive power, and when you receive power you become witnesses. Andiko inasema katika kitabu cha Yoeli, I will pour my Spirit upon every flesh, and every flesh inapopata roho wa Bwana, inapopata nguvu, people become bold, people become strengthened, people become wanakuwa wa kuchochewa mara tena, na wanafanya mambo kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu tunamhitaji katika kanisa. Kama kuna yule tuliyewachiwa wakati huu, ni Roho Mtakatifu. Atusaidie, atuwezeshe, tuta overcome the pandemic by the power of the Holy
Spirit alisaidia wanafunzi wakapitia kipindi kigumu, lakini Roho Mtakatifu akawasimamisha. Kanisa tunahitaji Roho Mtakatifu. Ni vizuri kutamani huyu Roho Mtakatifu kwa maisha yako. Wakati aliposhuka, watu walipokea vipawa. Ninaamini Mungu ya kwamba tunapopokea hivyo vipawa, Roho Mtakatifu anaposhuka juu ya maisha ya mtu, mambo yanabadilika. Yule alikuwa na udhaifu, ulikuwa unaimba unasikia kama hizo nyimbo hazitoki. Let the power of God come upon you in Jesus' name, and then you become renewed again. Unakuwa na ujasiri. Yule ambaye alikuwa anashindwa hata kufanya chochote kwa nyumba ya Mungu, let the Holy Spirit come upon you na uanze kufanya mambo ambayo ni tofauti kwa jina la Bwana. Roho Mtakatifu ni wa thamana kwa maisha ya Mkristo. Anachochea, analeta moto. Let me talk to us about the roles of the Holy Spirit katika maisha ya Mkristo. Yeye Roho anapokujilia, jukumu lake katika maisha yetu kama Wakristo ni nini? Jambo la kwanza, the Holy Spirit is a helper. Yeye anashuka ili kutusaidia. He's a helper who teaches. He's a helper who reminds. Anatukumbusha, anatufundisha. Maandiko inasema katika kitabu cha Yohana 14 na mstari wa 26, Yesu akawa anaongea na wanafunzi, akawaambia Roho Mtakatifu ambaye Baba wetu atatuma kwa jina langu, he will teach you all things and bring to your remembrance all that I have said to you. John chapter number 14 verse 26, ati atawakumbusha kila kitu ambacho nimewafundisha. Yeye atakuwa msaidizi. Msaidizi ni neno la Kigiriki inasema parakletos. Parakletos ni ya kwamba helper, counselor, advocate. Atakuwa pale kututetea. He's our legal counsel. Yeye atasimama kutusaidia. Jukumu la Roho Mtakatifu kwa maisha yetu kanisa, he's there to help us. Yeye ni yako pale kututetea. Ni vizuri kumpokea Roho Mtakatifu katika maisha yako, kwa sababu he's the one who provides counsel. Anatupatia ushauri ulio wa dhamana. Wapendwa, kama kuna kitu tunahitaji wakati huu ni ushauri wa Roho Mtakatifu. Mashauri unaweza pewa na watu, ushauri wa watu kawa wa uongo, lakini ushauri ulio wa kweli ni ushauri wa Roho Mtakatifu. Ni vizuri kumpatia Roho Mtakatifu nafasi katika maisha yako. Yeye atachochea kipawa kilicho ndani yako, atakusaidia because he's our helper. The second thing ambayo Roho Mtakatifu ni jukumu lake kwa maisha yetu ni kwamba yeye ako na jukumu la kuconvict the world of its sins. Ako pale kushawishi ulimwengu kwa sababu ya dhambi zake. Ulimwengu una dhambi. In the book of John chapter number 16 verses 7 to 8, maandiko inasema nevertheless, Yesu akawa anasema, nawaambia ukweli, I tell you the truth, it is to your advantage that I go away. For if I do not go away, the helper will not come to you. But if I go, I will send him to you. And when he comes, he will convict the world concerning sin and righteousness and judgment. Roho Mtakatifu anajukumu hata sasa katika ulimwengu huu tulio. Kwa sababu maandiko inasema Yesu akaambia wanafunzi, ni heri mimi niende, maana nisipoenda Roho Mtakatifu hatakuja. Na anapokuja, jukumu lake itakuwa ya kwamba yeye atashawishi ulimwengu kwa sababu ya dhambi zake. He will convict the world of concerning sin, righteousness and judgment. Kama kuna kitu ulimwengu sasa imepotoka, inahitaji Roho Mtakatifu aongeleshe mioyo ya watu ambayo imechafuka. Watu wanauana, watu wanafanya mambo ambayo ni chukizo, mambo ambayo ni maovu, watu wanaongeleshwa. Sheria haiwezi kawaongelesha wasikie, lakini kanisa tuombe Roho Mtakatifu aongeze neema, akuwe kwa wingi katika ulimwengu tulio sasa, ili watu ambao wanafanya maovu wasikie wakihukumika. Ni Roho Mtakatifu ndiye aliye na jukumu la kuhukumu watu. Viongozi wetu, watu ambao wako katika ulimwengu wa sasa wamejawa na corruption, wanahitaji Roho Mtakatifu awa convict, na wanapopata conviction ya Roho Mtakatifu watawacha dhambi. Kuacha dhambi si kufunga mtu jela. Jela haiwachishi mtu dhambi. Kushika mtu na kumfunga haimwachishi dhambi, lakini kile kinamfanya awache ni kushawishiwa na Roho Mtakatifu. Anapoenda kuguza jambo ama kitu kuingia kwa corruption, Roho Mtakatifu anamwongelesha, anamwambia this is wrong. Kumbuka zamani ilikuwa watu wakifanya dhambi,
sheria iwashike. Asiposhikwa na sheria amefaulu. Lakini sasa tunaongea wakati ambapo ni wa neema, watu wanafanya dhambi kwa siri. Tunamhitaji Roho Mtakatifu ambaye ataongelesha watu wanapoenda kufanya uzinzi, wanapoenda kufanya usherati, anasikia dhamira zake zikimwambia what you are doing is wrong, what you are doing is against God's will. Roho Mtakatifu, karibu kwa kanisa, chukua usukani, tawala wa mama, tawala wa wazee, ili watu wanapoingia hata kwa biashara zisizo halali, wanasikia Roho Mtakatifu akiwaambia what you are doing is wrong, the money you are giving is not right. We need the conviction of the Holy Spirit. Jambo la tatu ni kwamba Roho Mtakatifu alikuja ili akae ndani na kujaza wateule, that he may dwell in believers and fill them. Roho Mtakatifu, kumbuka sisi, we are the temple of the Holy Spirit. 1 Corinthians chapter 3 verse 16, Wakorintho wa kwanza 3:16, maandiko inasema, je, haujui ya kwamba wewe ni hekalu ya Mungu na Roho Mtakatifu anaishi ndani yako? Roho alikuja ili aishi ndani yetu. Sio chuki iishi, sio wivu, si masengenyo, si dhambi ndani ya mioyo yetu. Ndani yetu tunahitaji Roho Mtakatifu akaishi, kwa sababu sisi ni hekalu. Roho Mtakatifu alikuja ili aishi ndani yetu. Sasa Yesu akasema, mkikaa ndani yangu nami nikikaa ndani yenu, mtaomba lolote. Roho Mtakatifu alikuja ili akae ndani yetu, atusaidie kuishi maisha matakatifu. Ndiposa wengine wanajaribu kuacha dhambi na washinda, kwa sababu kile kilio ndani yao si Roho Mtakatifu. Wanamtumikia Mungu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali. Ni vyema kuishi na Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako, maana tunapoishi na Roho ndani yetu anatusaidia kusema hapana kwa dhambi na ndio kwa kile kilicho cha haki. Ni vizuri kujazwa na Roho Mtakatifu. Mkaribishe tamani kama ayala oniavyo shoku mito ya maji. Ni heri kutamani kujazwa na Roho Mtakatifu, ni heri kutamani Roho aishi ndani yetu. Haleluya. Vijana wanaoishi ndani ya Roho Mtakatifu, Roho anapoishi ndani yao, wanakataa uovu. Hata kama dhambi imewekwa utamu namna gani, wanakataa, kwa sababu Roho Mtakatifu anaishi ndani yao. Wamebadilisha miili yao. Paulo akawa anaongelesha kanisa la Wakorintho, akawaambia miili yetu si ya usherati, miili yetu si ya dhambi, miili yetu ni hekalu. I want to tell us today in the name of Jesus, wacha tumpatie Roho Mtakatifu miili yetu iwe hekalu lake. Vijana, muifanye miili yenu iwe hekalu. Wamama, miili yenu iwe hekalu. Wazee, miili yetu iwe hekalu ya Roho Mtakatifu. Jambo la nne, Roho Mtakatifu yeye ndiye source of revelation, wisdom and power. Yeye ndiye chanzo cha hekima, ufunuo na mamlaka. He is the source of power, revelation and wisdom. Watu wana hekima, lakini hekima ya ulimwengu. Kuna hekima ya ulimwengu na kuna hekima ya Mungu. Watu wanasema wako na ufunuo, lakini ufunuo wao haujatoka kwa Roho Mtakatifu. Watu wanasema Roho aliniongelesha, kuna roho nyingi ambazo huongea. But it is good that the Holy Spirit speaks to us. Acts chapter 1 verse 8, maandiko inasema, and the Holy Spirit atakuja juu yenu. Yesu akawa anaambia wanafunzi, you will receive power. Kuna watu wana nguvu, lakini nguvu iliyo ya kweli ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ephesians chapter 1 verse 17 to 20 inaongelea ya kwamba sisi wa Kristo we can have access to power, revelation and wisdom ambayo inatoka kwa Roho Mtakatifu. Haitoki mahali pengine. Hakuna kitu tamu kama ufunuo unaotoka kwa Roho Mtakatifu. Ndio maandiko inasema katika waraka wa Yohana ya kwamba muijaribu kila roho. Tunaishi nyakati ambazo haujui roho ni gani. Wengine wanaongeleshwa na maroho ya giza, maroho ya mapepo, maroho ya ancestors, maroho ya mababu. Wanafikiria ni Mungu anawaongelesha, lakini ni vyema kujazwa na Roho Mtakatifu, maana yeye atakuletea ufunuo ulio wa kweli, sio wa zile pesa ambazo ni za uongo, si wa uchanja na ukora, lakini roho ambaye anaongea kuhusu kumtukuza Mungu, kuhusu kumuinua Bwana. Roho Mtakatifu jukumu lake ni kutupea ufunuo, hekima na ufahamu na maarifa ya Mungu. Ni vyema kanisa
kumpokea na kuishi ndani ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Jambo la tano ni kwamba Roho Mtakatifu anatuongoza kwa ukweli yote. He leads us in all the truth, including the knowledge of what is to come. Anatuambia hata yale mambo yatakayokuja. Watu wana unabii wengi, lakini unabii wao wanatoa kwa roho ambazo ni za giza. Hakuna kitu mzuri kama unabii ambao unaongozwa na Roho Mtakatifu. Wengine walisema ulimwengu utakwisha, dunia inaenda kuisha, lakini kumbe ni maroho yanawaongoza. Ni vyema kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wahubiri wenzangu, ni vyema kuongozwa na Roho Mtakatifu. Usikuwe mwepesi kutangaza inaisha na wewe hujasikia kutoka kwa Roho Mtakatifu, ulienda ukasikiza maroho mengine. Maana katika ulimwengu tunayoishi, maandiko inasema nyakati za mwisho roho zitajiinua, watu watajiinua, manabii wa uongo watainuka, watatoa mambo ambayo si ya kweli. Watasema Yesu ndio huyu, Yesu ndio yule, Yesu yuakuja kwa njia hii na nyingine. Lakini ulio wa kweli, utukufu ulio wa kweli, ama revelation iliyo ya kweli kwa Roho Mtakatifu. John chapter number 16 verse 13. Yohana 16:13 maandiko inasema the Holy Spirit anaitwa the Spirit of Truth. Yeye anaitwa Roho wa kweli. Nitasoma mstari wa 13 hadi 15 inasema, but when he the Spirit of Truth comes, he will guide you into all the truth. He will not speak on his own. He will speak only when he what he hears, and he will tell you what is yet to come. He will glorify me because it is from me that he will receive what he will make known to you. All that belongs to the Father is mine. That is why I say the Spirit will receive. That is why I say the Spirit will receive from me what he will make known to you. Yesu akasema, huyo roho atakapokuja, roho wa ukweli, atawaongoza, atawaongelesha. Roho huongea, lakini haongei na kila mtu. Huongea na wale ambao yeye wamempa nafasi akakaa ndani yao. Maandiko inasema katika kitabu cha Isaya, utasikia sauti ikikwambia, pita kwa njia hii ambayo ni njia ya utakatifu. You will hear a voice speak to you and say, walk in this way. This is the way of holiness. Lakini watu wamesikiza roho zingine. Roho tunamhitaji kwa sababu jukumu lake lingine ni kutuongoza into all truth. Jambo la sita ni kwamba Roho Mtakatifu anatupatia kitu inaitwa spiritual gifts. Kasi yake, jukumu lake is to give us or to give to the church, to believers, spiritual gifts. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 7 hadi 11, 1 Corinthians chapter 12 verses 7 to 11 inaongea about the attributes of the Holy Spirit. Inasema wisdom, knowledge and power, they are manifested in the life of believers for the good of others. Unakuta kuna vipawa ambavyo watu wanapewa na Roho Mtakatifu. Wakati Roho anakuja, jukumu lake ni kukupatia nguvu ya kutumika katika kipawa ulicho nacho katika jina la Yesu. Wakati Roho anashuka, kazi yake ni kukusaidia wewe kuwa mwimbaji, kuwa mtumishi, kuwa wewe ni wa kutumika kwa nyumba ya Mungu. Unasafi bila manunguniko. The reason why people are serving with a lot of complaint, a lot of murmuring, it is because it is not from the Holy Spirit. It is for their own personal gain. Wengine wanatumika ili waonekane, wengine wanatumika ili wasifiwe na wanadamu. Mwishowe wasipoonekana wananungunika, mwishowe wasipotambulika wanateta sana, kwa sababu si ya Roho Mtakatifu. Lakini kutumika iliyo ya Roho Mtakatifu haingojei kuambiwa na wanadamu pongezi, inataka peke yake kumtukuza Mungu. Maana maandiko inasema ya kwamba wakati Roho Mtakatifu atakapowajilia, kazi yake, Yesu akasema, itakuwa kumtukuza yeye. The gift in us is to glorify God. Wengine wanatumia vipawa, talanta walizo nazo for financial gain. When they don't gain anything, they complain, kwa sababu wao walienda hapo ili wapate vitu ndio watumike kwa nyumba ya Mungu na kufanya mambo. Wanataka walipwe, wasipolipwa wanawacha hii kanisa, wanaenda ingine na ile ingine, because it is for their personal gain. But when the Holy Spirit is behind your gift, you know that the gift is there to serve God. May your gift serve God in Jesus' name. Tumikia Mungu na kipawa. Kile unachofanya, fanya kwa moyo wote, ukijua ni Roho ndiye anayekusaidia kwa jina la Bwana. Roho Mtakatifu yuko pale pia kutusaidia sisi kama Wakristo.
in our weaknesses. Hallelujah. No one is perfect. Praise the name of Jesus. The Holy Spirit is our helper. Anajua we are weak. Na Paulo anasema, when I am weak, that is when I am strong. Because the Holy Spirit empowers me. He is there to help us in our weaknesses. Yuko pale pia kutusaidia in our intercession. The Bible says in Romans chapter 8, verses 26 and 27. Ya kwamba in the same way, the Spirit helps us in our weaknesses. We do not know even how we ought to pray. But the Spirit himself intercedes for us through wordless groans. And he who searches our hearts knows the mind of the Spirit, because the Spirit intercedes for us. He intercedes for God's people in accordance to the will of God. Wapendwa kuomba, si ati tunajua hapana, ni Roho Mtakatifu ndio utusaidia kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Wengi wanashangaa, how can I pray according to the will of God? The Bible says it is the Holy Spirit who helps us to pray. Yeye anatusaidia with groaning, tunaomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Lakini how will you pray according to the will of God and you don't have the Spirit of God in you? Wapendwa, wakati unasikia unaomba dakika mbili unachoka, unashindwa, wengine wanaomba hao ma hours, 2 hours, 3 hours hawachoki, wanakesha usiku yote wakiomba, kwani wao wako na nini? The difference is ya kwamba they have the Holy Spirit in their lives. Wako na Roho Mtakatifu ndiye anawasaidia, anawapa lugha ya maombi, wanaomba ni kama maji iliyofunguliwa. The Bible says, Yesu akasema, itakuwa ni maji inayobubujika isiyoisha. Chemi sio kauka. Roho Mtakatifu anatusaidia. We are weak, but when we are filled with the Holy Spirit, you become strong. Praise the name of Jesus. Yeye anatusaidia kwa sababu yeye ni msaada wetu. He is there to help us. Wapendwa, usishtuke ya kwamba, why is it that I cannot do this perfect? It is because you are doing it alone. Today I'm here to encourage you. Welcome the Holy Spirit into your gift. Unashangaa, mimi huimba, nina kipawa, ninaweza imba, lakini mbona siimbi kama fulani? Ni kwa sababu unaimba kwa nguvu zako. Leo hii wacha kuimba kwa nguvu zako. Tamani kuimba kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tamani kufanya kazi ya Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na hautachoka kwa sababu atakusaidia. Praise the name of Jesus. Jambo la tisa ni kwamba Roho Mtakatifu, he makes us new. Anatufanya upya. He renews us and gives us eternal life. Yeye anatufanya upya. Yeye ndio ni kama huwa anatuosha. Anatufanya unapata nguvu upya. Katika maisha haya wapendwa, watu huchoka. Unasikia umefika mahali unasikia you want to give up. Tunamwona Yesu akitia wanafunzi nguvu. Mahali pengine wanafika wanasikia I'm about to give up. You need the Holy Spirit to help you. Whereby unasikia, I want to give up in this life. Unatumika, unasikia, I'm fed up. Umechoka, watu wamekusengenya. Watu wamekuongea paka unaona hiyo kovu wacha ikae. Roho Mtakatifu wako pale kutusaidia. Tusi give up. Praise the name of Jesus. Romans chapter 8 verses 10 and 11 inasema, but if Christ is in you, then even though your body is subject to death because of sin, the Spirit gives life because of righteousness. If the Spirit of him who raised Jesus from the dead is living in you, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies because he is the Spirit who lives in you. Roho anapoishi ndani yetu, vitu ambavyo vinaonekana vimekufa vinaamka tena. The Bible says a righteous man may fall 7 times, but he rises again. Anaamka namna gani? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu hukuja na kumchukua na kumuinua tena. I am here to tell you, my brothers and sisters, where am I unasikia, praying has become an issue. You are reading of the word, you are about to give up. You feel like serving God is an issue. Unaona imekuwa mzigo, you are about to give up. I am here to pray together with you today that in the name of Jesus, may the Holy Spirit come upon you and refresh again that which is about to die in your life so that you may continue serving God. Lakini usizimie, bali uendelee kutangaza mambo ya Mungu. Wewe ulikuwa unasimama na watu kwenye kazi ya Mungu, usichoke. Wacha Roho Mtakatifu akutie nguvu mpya, uendelee kwa jina la Yesu.
Hata kama wamekuongea, usichoke. Roho Mtakatifu akutie nguvu. And finally, the Holy Spirit sanctifies and enables us to bear good fruits in our lives. Anatusaidia kuzaa matunda. Galatians chapter number 5 wa Galatia 5. Kisoma kuanzia 16 hadi 25. Taona maandiko yanasema kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufanya tuzae matunda. Tuzae matunda mema yanayompendeza Mungu. Unatamani kuwa na upendo. Unashangaa hasira inakusumbua na bado umeokoka. Wapendwa, unahitaji Roho Mtakatifu. Unashangaa mimi nimeokoka lakini kusengenya sijui wa kunaenda aje. Najikuta tu mdomo wangu umeongea. Umeongea nikiongea kuhusu wengine ndio unasikia vizuri. Mdomo wako hautulii. Mawazo yako hayatulii. Moyo wako una mambo, una watu usiosamehe kwa sababu moyo ni mzito. Leo hii ondoa huo uzito. Mkaribishe Roho Mtakatifu achukue usukani. Na moyo wako utakuwa wakutulia. Utakuta utakuwa na uwepesi wa kusamehe. Wewe unasema mimi hata kama bado nimeokoka mchungaji, mimi nina uzito sijui kwa nini nashindwa kusamehe fulani. Ni kwa sababu moyo wako unatawaliwa na mwili. Ondoa hiyo nafasi ipatie kwa Roho Mtakatifu akuongoze. Na unaposamehe utakuta moyo unakuwa na amani. Haleluya. Tuondoe mambo ambayo yanatufinya kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kuzaa matunda mema. Utakuwa mkarimu. Mimi nimeona watu ambao si wakarimu na wameokoka ni kwa sababu hawajajazwa Roho Mtakatifu. Lakini wanapojazwa Roho Mtakatifu unakuta watu wako na vitu lakini havitumikii Mungu. Mtu wako na lakini anakuwa mgumu ni kwa sababu anahitaji Roho Mtakatifu amjue. Roho ndiye atakusaidia kuelewa vitu si vyako ni vya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Roho ndiye atakayekusaidia kuelewa kipawa nilicho nacho si changu ni cha Mungu. Mtu ako kwa nyumba ya Mungu ana kipawa na akifanya kazi ndani ya nyumba ya Mungu inafanya kazi kule nje kwa sababu bado ako na ubinafsi. Roho Mtakatifu anapokuja ubinafsi unaisha na mtu anakuwa wa kutumikia Mungu. Praise the name of Jesus. Katika Jumapili hii ya Pentecost, I want to pray together with us that the Holy Spirit will help us. The Holy Spirit will strengthen us. Roho Mtakatifu tunaishi katika wakati ulio mgumu, wakati ulio hatari. Fungua tu kinywa chako mahali ulipo. Appreciate Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Bwana. Umekuwa rafiki wangu wa karibu. Natamani nikuzalie matunda Mungu mwenye uwezo. Natamani nishinde mwili. Bwana anasema kuna watu wanasumbuka na mwili sana. Lakini kile kinafanya usumbuke na mwili ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho wa Bwana ili ukaweze kushinda mwili. In the mighty name of Jesus. Baba tunakuita mchana wa leo. Tusaidie kushinda mwili. Tusaidie kushinda mwili. Tujaze kwa Roho wako. Tujaze kwa Roho wako upya. Mtu inua tu sauti yako. Anza kumappreciate Roho Mtakatifu. Yes, we bless your name. Na kama Bwana amekuwezesha, unaweza kufungua kinywa chako ukanena hata kwa lugha ambayo Bwana amekupa. In the mighty name of Jesus. Eya tola mazata yaba. Niwa sete ina mashina la mozanda. Baba tusaidie. Ombea kipawa chako. Wewe ambaye unasikia una mzigo wa kutumika lakini haujui utafanya nini. Nataka nikuambie kwa jina la Yesu Kristo, you need the Holy Spirit in your life. Akusaidie ili uweze kumtumikia Bwana, ili uweze kupata nguvu. Wengine wanasema mimi wanasikia mzigo wa kutumika lakini ninasikia roho ya uoga. The Bible says God has not given us the spirit of fear but the spirit of boldness and of a sound mind. Receive you the Holy Spirit. Akusaidie ili uweze kutumikia Mungu bila uoga. Mara nyingi wewe usikia mzigo kwa mawazo, unasikia ninatamani lakini ikifika kwa kutenda unasikia imekuwa ngumu. I am here to pray together with you. This Pentecost Sunday, Father, release your power. The Bible says ya kwamba when the Holy Spirit comes upon the church we will receive power. Matoma sokina bashete niba nabazanda. Receive ye the power. Receive ye the power. Receive ye the power. Receive ye the power. Oh, Sasha Katana.
Ula sote ni banata ya dabao Resete bebebe shikato na namazuta ya bebebe Rosa ya tina ila zori ya natanaba Ya dabazo teka baita na zantai Ila selibe Ila tanabas Yes. Receiving the power to continue in prayer. No giving up. You need him in your home. Walk with us. Let him strengthen you in the name of Jesus. Ula sopainai nasa tanabo. Holy Spirit of God. Biashara zetu zinakuhitaji. Baba onekane kwa jina la Yesu. Ndoa zetu zinakuhitaji Bwana. Tutangulia, I pray for breakthrough this week, Lord, walk with your people. Bless the work of our hands. Tubariki mjini na mashambani. Open doors for us. Holy Spirit of God, the Bible says utatuongoza. Kama vile Yesu ulivyoongoza wanafunzi mahali palipokuwa na samaki wengi. Roho Mtakatifu ndio tulie nao sasa. Ongoza watu wa Mungu mahali watapata fedha walipe rente zao, mahali watapata fedha za kulisha jamii, fedha ya kutoka kwa madeni, fedha ya kutoka kwa kufinyiliwa na kuteswa. Tuomba Bwana tawalie wadhaifu wagonjwa, neema ya uponyaji washukie, kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu. Tukupa sifa, heshima na utukufu kwa jina la Kristo Bwana. Tumeomba na kanisa tuseme amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. I want us to pray for our offerings.